Binti yangu, mimi nimekuja kufuata lile jambo letu. Umeshamuandaa yule binti? Usijali mama. Nimeshaandaa kila kitu. Yaani hilo halina shida kabisa. Hapo hapo kwenye kuandaa, inatakiwa uandae watu wazuri. Maana hapo hapo kwenye shule kuna watu wazuri na wabaya. Shogangu mimi namuamini. Na kila kitu kitakuwa sawa, maana hajawahi kuniangusha hata kidogo. Sasa mwanangu, jambo hilo tunafikiri itaenda vizuri. Kwa sababu kuna wanawali wengine wanaitwa jioni ili kwa ajili ya kesho au kesho kutwa tuanze jambo silisili. Haina shida mama. Mambo yote yameenda vizuri. Yaani kila kitu kiko sawa. Yaani hapo ndio itakuwa ni vizuri sana. Mambo yote yatakuwa mazuri. Haina shida, nashukuru mama. Kimya kimya. Ufanye haraka, wanawali wanakuja jioni. Hilo halina shida. Aya. Kila kitu kitaenda sawa. Sawa. Nisa naondoka. Haya, naenda zangu. Haya. Hivi Sheila, una shida gani rafiki yangu? Maana toka asubuhi shuleni leo nakusemesha lakini nakuona hauko sawa kabisa. Au nimekukosea? Au kuna sehemu nimekukwaza? Au kuna mwalimu amekuuzi? Au una mimba unanificha? Hapana mimi. Unajua nini mimi? Yaani sasa hivi sina taraha. Mama yangu anahitaji nikeketwe. Kukeketwa? Ndio. Hili jambo mbona ni la hatari sana? Na kila siku tunafundishwa shuleni kuhusu madhara yake. Hata wewe pia unayafahamu. Kwa hiyo umechukua hatua gani rafiki yangu? Mima. Mimi ni mtoto na nitabaki kuwa mtoto. Wale ni wazazi. Ndio walotoa uamuzi. Hapana, hata kama ni wazazi. Lakini lazima utambue haki yako ni ipi. Ila usiwe na shaka. Mimi nitakusaidia. Kuna mtu nitakupeleka na imani ya mtu atakusaidia. Mtu gani wewe? Yupo tu utamfahamu. Ngoja mimi niende nyumbani. Sio ndio mama yangu kule mkali. Haya sawa Sheila, usijali, nitakusaidia rafiki yangu. Bye. Haya, kwa heri. Shoga yangu. Sheila itakuwa pambe. Wewe. Hautoka uamini udugu wangu. Najua. Na ninakuamini ndio maana nikakabidhi jukumu hili kwa sababu najua huwezi kuniangusha na hujawahi kuniangusha hata siku moja. Ondoa shaka. Hilo kwangu limekwisha. Watu wamepokea kwa furaha jambo hili na michango imekuwa kede kede. Hilo umejipanga udugu wangu. Ah, udugu wangu usijali. Mie tena, sinalijua ndugu yako. Mzee wa heka heka. Yaani hapa nimejipanga kila kitu kitakuwa sawa. Haya, mimi ngoja nikachangishe michango. Sije katoa boko bure. Haya shoga yangu karibu. Tunaona basi. Haya usijali shoga yangu karibu. Tukachangishe changishe michango. Haya shoga yangu. Habari yako? Nzuri. Karibu. Asante. Nimekuja huko na shida. Una shida? Karibu kwa. Asante. Yeah.
Karibu. Karibu binti, nakusikiliza. Sasa binti, umefika hapa unalia na uzungumzi chochote? Mimi nitaelewa kitu gani? Kitu gani ambacho kinakuliza? Toko mkuja hapa unalia tu na usemi chochote. Shida ni nini? Sikiliza binti. Hebu naomba nisikilize. Sawa. Kama haujajiandaa kuzungumza chochote na mimi leo, ni vema ungerudi nyumbani. Siku utakayokuwa sawa utakuja kuniambia. Sawa? Mshauri. Nenda kamwambie mama yako kuwa na mazungumzo naye. Sidhani kama atakuja. Maana kwa jinsi ninavyomjua mama yangu, ni mkorofi sana. Wewe mfikishie ujumbe huu. Kuja ama kutokuja, hilo itakuwa jambo lingine. Sawa mshauri. Naenda. Kumfikishie taarifa hizi. Na mambo mengine mimi nitajua. Sawa mshauri. Pole sana. Asante. Aya, mimi naenda mshauri. Sawa. Mama, unasemaje? Ni ujumbe wako kutoka kwa mshauri. Ujumbe gani unahusu nini? Ni vema ungeenda ukamsikiliza. Sina muda huo. Na mambo mengi ya kufanya. Kama ana shida atanifuata mwenyewe nyumbani. Lakini mama, ni vema ungeenda ukamsikiliza. Nimesema sina muda huo. Na mambo mengi ya kufanya. Kama ana swala la muhimu atanifuata mwenyewe nyumbani. Sawa mama. Nimetikia wito wako. Ongea ulichoniitia, maana na mambo mengi ya kwenda kufanya. Kwanza, nishukuru sana kuweza kuitikia wito wangu. Unaonekana ni mwanamke mwenye heshima na utii. Ila tu umekosa huruma na ubinadamu. Hicho ndicho choniitia. Siku njema naenda zangu. Hapana. Sija kuitia hicho. Hivi umefikiria mara mbili mbili juu ya kumkeketa mwanao? Kaka, hivi wewe ni kama nani? Yule ni mwanangu. Na uwezo wa kumfanya chochote nitakacho. Halafu, hizi ni mila zetu. Kufikiria au kutokufikiria, hilo halikuhusu. Zaa wako, umpangie sheria. Mimi wangu nahitaji kumtengenezea utu na heshima yake. Labda nikuulize kitu kimoja. Wewe hapo umefanywa ukeketaji? Ndiyo, hizi ni mila zetu. Lakini mpaka hivi tunavyozungumza, mume wako amekukimbia na umebaki wewe na mwanao. Haijatosha pia. Mtoto mwenyewe ulimpata huyu, umempata kwa taabu sana. Kwa baraka za Mwenyezi Mungu. Unahisi hayo hiyo ndio faida ya ukeketaji? Mama, nikwambie tu kitu kimoja. Ukeketaji una madhara makubwa sana. Pia ni ukiukwaji mkubwa wa haki za binadamu.
Hili jambo si sawa kabisa kwenye jamii yetu ya sasa. Kwanza unaweza kumweka kwenye hatari kubwa sana binti yako. Binti ambaye umemwangaikia na kumtafuta kwa shida sana. Leo hii umpoteze kwa sababu ya uzembe mdogo tu. Unajua ukeketaji kwanza unapelekea mtu kutoka damu nyingi sana sehemu zake za siri ambazo zinaweza kupelekea kifo chake. Pia inaweza kuwasababisha binti akachelewa kuzaa ama asizae kabisa katika maisha yake yote. Hivyo unakuwa haujamjenga, zaidi tu umemharibia maisha yake. Pia binti anaweza akawa anapata magonjwa mshituko, akawa na hofu kila kitu, yani anakosa amani katika maisha yake. Na yote katika yote ni kumkosa kabisa binti yako, kwa sababu atakuwa anapata homa za mara kwa mara ambazo zitamfanya mwili wake ukose nguvu zaidi za kuweza kusurvive. Kama unampenda binti yako, hem, naomba achane hili jambo, kwa sababu si salama na halina faida yoyote kwenye jamii yetu. Hem, niambie ni yupi aliyekeketwa ambaye ameonyesha tabia tofauti na watu wengine zaidi tu ya kuongeza vifo vingi na matatizo makubwa kwenye jamii yetu. Achane na hizi mila potofu. Hizi ni mila na desturi na lazima zifanyike. Kwa hiyo huwezi kunipangia chochote. Na usinisumbue. Tena uniache kabisa. Nimetoka kufuatilia gari hapo unaponiona na kutupeka kijijini na kuturudisha. Yaani mambo yako hivi. Shogangu, naomba wachane hilo jambo kabisa. Pesa za watu naomba warudishie wenyewe. We, unasemaje? Hivi una akili timamu kweli wewe? Ndio ninazo, na zimetimia. Sikiliza. Hili jambo nimetumia akili na nguvu kuwashawishi watu. Leo hii tukiwepesi wepesi au kila silaisi unaniambia kwamba watu umeahirisha. Umefikia mara mbili mbili kweli? Ndiyo, nimefikiria. Kwa sababu tukimfanyia binti yetu jambo hili, tunaweza tukampoteza binti yetu au tukampa madhara hapo baadaye kwenye ndoa yake. He, kwa hiyo leo ndo unalijua hilo jambo? Sisi wote tumefanya hilo na hakuna aliyekufa wala aliyopata tatizo. Ni lazima tulifanye hili kwa sababu ni mila na desturi zetu. Hapo wewe mwenyewe ulipofuna hata mtoto. Mimi mwenyewe binti yangu nimemzaa kwa shida. Naomba hili jambo liache. Kwa sababu mwanzo nilikuwa kwenye kiza kinene, lakini kwa sasa nimeshapata mwangaza. Kwa hili jambo halina maana tena. Achana nalo shoga yangu. Mm. Ila kweli. Lakini nitaanzaje kuambia wanazengo? Vyovyote vile. Wewe kaambia vyovyote unavyoweza, lakini hili jambo hapana. Aya. Sawa, acha niende. Tajua nitafanyaje. Shogangu, karibu. Haya.